Leo ni siku spesheli kwa sababu zaidi tu ya kwamba ni ibada yetu, pia tunatangaza makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Tunatangaza baraka juu ya jamii zetu. Wageni wote karibuni sana katika ibada yetu. Jisikie mahali ambapo Bwana amekusudia uwe siku hii ya leo. Nataka tuende katika Deuteronomy, kumbukumbu la Torati, mstari wa 23, kifungu cha 23, kuanzia mstari wake wa 4. Deuteronomy 23 from verse 4. Mungu anazungumza, anakumbusha wana wa Israeli jinsi ambavyo Moab ilifanya, na anawaambia kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani, na kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje akuapize ama akulaani. Tuendelee. Mstari wake wa 5. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka, ama ile lugha rahisi, aligeuza ile laana kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Nataka nishiriki nawe mchana wa leo kuhusiana na baraka. Leo ni siku ya kutangaza baraka kwa jamii, na ningetaka uelewe haswa ni nini hili jambo ambalo tumekuja kufanya siku hii ya leo. Maandiko ambayo nimekusomea ni maandiko ambayo wengi wetu tunayajua. Israeli wametoka Misri, maandiko yanasema kwa mkono mkuu wa Bwana. Wakiwa njiani, hapa kuna mzee anaitwa Balak ambaye ni mfalme wa nchi inaitwa Moab. Moab, nitaje tu kwa background ili utaelewa baadaye nikishikanisha hayo mambo. Moab ni wazaliwa wa Lutu na wasichana wake. Unakumbuka wakati Genesis, Lot aliokolewa na Bwana kutoka kwa kuangamizwa pale Sodoma na Gomora, alienda akakaa kwa pango, na sasa yeye na wasichana wake wakapata mahusiano, story mrefu chafu. Alafu sasa mmoja wao watoto waliozaliwa ndio huyo ambaye anaitwa Moab. Na Mungu baadaye akasema hao watu wasiingie katika kusanyiko la Bwana. Lakini kila nataka uone, wakati Mungu anasema wasiingie katika kusanyiko, hataji kwa nini, asemi ni kwa sababu ya vile walizaliwa. Anasema ni mambo ambao waliyatenda. Na waliyatenda mambo gani? Maandiko hapa anasema walimulipa huyu mzee anaitwa Balaamu atoke Mesopotamia. Wale ambao wanakumbuka Mesopotamia ni na huko Iran, atoke na huko akuje all the way. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri. So nataka uimagine kutoka na huko Iran ukuje all the way mpaka hapa tu Misri, ulaani watu wasiingie katika hatima yao. Hilo ndilo jambo ambalo lilikasirisha Mungu, si vile walizaliwa. And I hope that is key to you, ya kwamba kile kilikasirisha Mungu hata sio vile walizaliwa, ambao hata si story mzuri, lakini chenye kilimkasirisha Mungu ni ya kwamba ati waliajiri mtu anaitwa Balaamu. Ile lugha tunajua, waliajiri mganga akuje alaani wana wa Israeli ili wasipenye. Lakini mstari wa 15 inaongea vizuri sana, inasema lakini Mungu kwa sababu alipenda wana wa Israeli akageuza hiyo laana yote ikawa baraka. Actually ukienda Numbers 22 mpaka Numbers 24, Balaam
kila mara aliposimama kuwalaani, badala ya kulaani alitangaza baraka. Na sina time ya kuenda kwa hiyo baraka, lakini I hope in your spare time unaweza enda, kwa sababu Mungu anasema alibandilisha hiyo laana ikawa baraka. I hope unaweza enda hapo usome hizo baraka zote. Zinaitwa the four oracles of Balaam. Vile ya kwanza akasema, wangapi wanakumbuka vile alizifuatisha? Of course aliongea mambo mengi, lakini the key statements. Ya kwanza alisema nini? Aliongea mambo mengi, lakini the key statement ni ya kwamba hakuna uchawi kinyume na Israeli. Hivyo na yeye ukisikia mganga akisema hawa, nimeangalia zile mauchawi yote niko nayo nikakuta hawa hakuna moja inaweza waka. Na pia akasema wale ambao Mungu amebariki siwezi kuwalaani. Wakati huo mwingine akasimama akasema, ninapowaangalia, they are a people who stay alone, there is no foreign god with them. Hakuna miungu mingine. Na akasema wako na nguvu kama unicorn. Unicorn, wale ambao wanaonanga katuni, unaona huyo mnyama anakuanga na pembe moja, nini extinct, lakini wanasema alikuwa ni mnyama wa baraka, mnyama mwenye nguvu. Akasema hawa watu ni watu speciali. Ya mwisho akasimama kwanza akawabariki, akasema naona kuna nyota itatokea ndani ya Israeli iharibu Moab na iharibu hao mataifa mengine. Badala ya laana 4 times Balaam aliachilia baraka ya Mungu. Kila nataka ushike leo si upande huo wa baraka, ni hali hiyo ya kwamba Mungu hakuruhusu Balaam atamke laana, kwa sababu alitaka kile kinazungumzwa juu ya Israeli kikuwe ni baraka. Baraka ni nini? First service ongea sana juu ya hiyo, na nataka nikupee tu kwa in a brief. Baraka ni ile tunaita spiritual deposit. Baraka si vitu, ni sisi tulibandilisha tukaanza kusema nimebarikiwa na nyumba mpya, nimebarikiwa na gari, nimebarikiwa na kazi. Hata wenye hawajabarikiwa wanapatanga kazi. Wenye hata wameiba pesa wanajenganga nyumba. Wenye wako na majini wanapata gari. So huwezi sema ati sasa gari ndio nini. Baraka ni kitu cha kiroho. Actually ni maneno tu. Hata sasa wacha hata baraka ya Mungu. Hata katika jamii, wakati unasikia ati mzee amekusanya watu wake awabariki, kuna kitu anapeana, si urithi unapeana siku hiyo. Hakuna ati anakuanga na shares na nini na title deed, anasema wewe nimekupea hii. Si anazimamanga tu anasema nimewabariki. Na anaanza kuzungumza, wewe utakuwa hivi, wewe. Unakumbuka Yakobo akifa, Genesis 49, akakusanya watoto wake wote, hakuwapea vitu, akaanza kuzungumza tu, akasema Ruben, ulinikosea, wewe nitakutawanya. Akasema Lawi na Simeon, nyinyi ni watu wa hasira, nimewatenga. By the way, katika laana zile mbaya kabisa ni laana wachana hata na Ruben. Unajua sisi tunakimbianga ya Ruben kuambiwa nitawatawanya. The worst in my opinion, na kuelewa vile Mungu anafanyanga kazi, ni laana yenye iliachiliwa Lawi na Simeon. Kwa sababu Israel alikuwa amebeba baraka ya Abraham, Isaka na zile Mungu alimpea. Sasa akasimama akasema hawa wajamaa ile hasira wako nayo mimi siitaki. Na akasimama akasema, oh my spirit, roho yangu usiingie katika ushauri wao. In other words, kile kilicho ndani yangu kisiwahi ingia katika hawa. Check your Bible, especially Numbers, Chronicles. Wachana na Ruben. Check. Utakuta judge, utakuta mtu mmoja mashuhuri ambaye alitoka kabila la Simeoni. Hiyo neno ya kwamba walitengwa na the blessing iko ndani ya Israel iliwafanya sasa wakuwe watu hawawezi pata chochote. Lawi aliokolewa na Musa kwa sababu 33 Musa anasimama anasema, kwa sababu Lawi alidhihirisha anakupenda, sasa
Labda hujawahi jiuliza maneno mengi ambayo Musa aliongea katika Deuteronomy 33 akisema accept the work of his hands, bring Levi near to you. Alikuwa ana kanzo ile ambayo ilikuwa imeongelewa na baba yao Yakobo, na kuanzia siku hiyo Walawi sasa wakaanza kuwa wamebarikiwa. Of course unajua sasa ukuhani ulitoka kwao, lakini kile nataka uone, Yakobo hakuwanyima ati mali akasema hauna shamba, sikuajii shares. Alisema tu cut off. Kuna mtu mmoja, bishop mmoja alikasirishwa na jamaa fulani. Ile watu wanakuwa tu kwa makanisa, akamkasirisha, akaenda hiyo kanisa na kamba tu. Alafu akasimama baada ya ibada akaita huyo bishop, huyo pastor hapo, na alikuwa amekuja na jeshi yake, wachungaji wake, akawaambia shikeni hii kamba. Akaambia huyo pastor ashike pale mwisho. Bishop akatoa makasi, akakata hiyo kamba. Akawaambia sasa, si ulikuwa unataka kujitenga, sasa tumekutenga. Ni kamba tu imekatwa. But if you understand the implication ya hiyo kitu, ni ya kwamba sasa hawa wamebaki, ndio wamebaki kwa baraka. Wewe umekatwa. Sasa buji mudu. Of course haikuenda vizuri. But anyway, hata huyo alikuwa amekasirika sana. Lakini najaribu kuonyesha hawa curse ni kinyume na baraka. Baraka si kitu, baraka ni maneno tu. Lakini hayo maneno ndio yanazaa hata chochote sasa unahitaji. Kwa nini Balaam analipwa? Balak alikuwa amemwambia kuna watu wametoka Misri, ninataka uwalaani ili niwashinde. Yeye alikuwa anajua wakilaaniwa kuna kitu itakuwa juu yao, itawa slow down, kuna kitu itakuja juu yao, itawafunga ili na mimi sasa niweze kuwachapa. That's why wakati sasa tunaongea juu ya hawa hawaendelei, kuna laana iko kwao. Hakuna kitu aswa ati physical, ni maneno fulani. Hayo maneno sasa adui anatumia hayo kuwachapa. Kinyume cha hayo ni baraka. Wakati sasa Mungu anasema kwa sababu Bwana alikupenda nikasababisha badala ya laana itokee baraka. Sasa hiyo baraka si ati Israeli kuna kitu walipewa na Balaam. Hakuna, hata unaweza pewa aje kitu na muganga. Lakini maneno ambayo alitamka hivi na kinywa chake, akasema hakuna uchawi kinyume na Israeli, akasema hawa wamebarikiwa, akasema they have the strength of a unicorn. Mambo hayo aliyatamka, sasa ndio yalianza kuwasukuma na ikaharibu hata Moabu mwenyewe. Nataka uelewe hivi, makusudio ya Mungu ni ya kwamba kwa sababu yeye ni Mungu wa baraka, kuwe na baraka juu ya maisha yako. Lakini kwa sababu kunao watu kama Balaam wa kulipwa, na kuna wengine kama Balak wa kulipa wengine ili wakulaani, naye Mungu ako na system yake kuhakikisha anakanusha yale maneno ili na wewe uwe na baraka badala ya laana. That is exactly why we are gathered here today. 2 weeks ago wakati tulikuwa ile wiki ya maombi hapa, siku ile tulikuwa tunaombea jamii, wale ambao walikuja unakumbuka nikitaja haya mambo. Lakini tulipokuwa tunaomba, Mungu akaanza kunikumbusha sasa, hata kama kanisa ni vizuri, that's where this thing was born. Ni vizuri unasimama unatangaza baraka. Of course kila Sundays tunahubiri neno, tunaombea watu, tunafanya, lakini kuna ile specific, kuna deliberately kusimama kutangaza baraka juu ya jamii, juu ya watu na jamii, kwa sababu nitakuonyesha hapa saa hizi, ili kukanusha hata mambo mengine ambayo bila wewe kujua yanaendelea. Na moja wapo na niliitaja, na hii nitaendelea kutaja mpaka iingie katika akili. Kuna kitu watu wengi hawaelewi. Wakati unasikia kuna mfungo unaitwa Ramadhani, wacha nikuambie, usiwahi lala, kwa sababu hao wajamaa wenzetu, mtu amejifunga kula siku 30 na mara 5 kwa siku, anasimama, wewe unasikia tu anaomba. Ushawahi jiuliza anaombanga nini? Wangapi wanajua hiyo maombi inasemanga nini?
Usiogope, wangapi washawahi jua? Unajua wewe unasikia 5 times a day. Ushawahi jiuliza. Wewe wao si kama wewe. Wewe tunajua si hata tukiwa na prayer week tunatangazanga, tunaombea. Okay. Wacha nikuambie sasa. Ombi lao la kwanza wana declare ni ya kwamba wanalaani Myahudi Israeli. Ya pili wanalaani makafiri. Kafiri ni wewe na mimi. Kulingana na wao. Unajua sasa sisi tukitaja kafiri lakini kulingana na wao kafiri ni wewe na mimi. Na laana yao inakuanga, maombi yao inakuanga wanalaani jamii za makafiri, biashara za makafiri. And that's why wakati hiyo kitu inaendelea utakosa, hata kama ni msimu gani, utasikia maajali haieleweki, kifo ya barabara, kifo ya kila aina, kwa sababu sasa si unajua makafiri ni wengi. Unanishika So hiyo laana yao inapoanza kushika sasa, si makafiri, watu wanaanza kukufa, mambo inaanza kufanyika, unaanza kusikia. By the way, nataka uende ufanye research, and I hope hii sasa, anyway, I hope utaishika vizuri. Hata na hii ni kitu imefanyiwa research, sio mimi nakwambia tu. Hata jamii nyingi za Wakristo zinafunjikanga wakati huo. You can do your research. Enda, unajua watu hata marafiki zako walikosana. Hebu enda uanze kuangalia vizuri, uanze kuchunguza walianza kukosana lini. Of course utaniambia hawa watu si wanakuanga tu wanafurukushana, lakini hiyo ingine si wanakasirikiana siku moja mbili wanarudiana. Lakini kuna wakati unasikia kimeumana kabisa. Chunguza kiliumana lini. Ni wakati kuna laana ilikuwa inaachiliwa 5 times a day na mtu ambaye amefunga. Sasa mwenye anaachiliwa hiyo laana, na yeye hata dakika 5 hata mdomo ipumziki. Wakati ya kuli anaenda akitafuna jugu, anaenda akitafuna Big G, na saa hiyo kuna mwingine anashinda akimtangazia jamii yako ifunjike, jamii yako ilaaniwe, nini. Sasa na wewe bila kujua shetani anaingia bila hata kujua. Raya pastor moja anasema vile shetani anafanyanga kazi, wewe ulienda dunia hii mzima yote ukazunguka, ukaona msichana, ukaona huyo ndiye mrembo. Lakini shetani anakuingianga siku moja, unamwangalia unashindwa, what was wrong with me? Nini hii yaani hii dunia yote hii ndio niliona, hii kitu hii kitu ndio niliona hii. Unastahili kujiuliza ni nini imebadilika saa hizi. Hiyo macho imeona saa hizi makosa. Kwani hiyo macho hukukuwa nayo siku hiyo? Unanielewa? Siku hiyo ingine hukukuwa na macho. Sasa ndio nasikia mimi nilioa ng'ombe. Unamuuliza okay. Hiyo ng'ombe imefanyika ng'ombe leo? Silikuwa ng'ombe siku ile. Lakini siku hiyo hukuona? Kwa nini? Something has changed. And sometimes it is the devil. Na kabisa hata unajiuliza ni nini liniingia. Kila nataka uone ni lazima Mkristo ajue sehemu ya baraka. Ili ujue, kwa sababu kuna malaana ya kila siku, na sisi tuamshe upande wetu wa kutangaza baraka kila siku. Juzi nimeenda kuombea jamii fulani, una deal na mambo haieleweki. Sasa wanasema kile wanakumbuka ni ya kwamba wakilelewa nini sasa? Kiswahili shida kidogo. Wakilelewa, baba yao alifika mahali maasira yake tu akabadilika, akawa kila siku anawatukana, anawalaani. Esi mzee anaamka tu asubuhi anakasirika, na ukifanya tu kitu anakuambia mambo unashindwa. Sasa hiyo yote ni kwa sababu maziwa imemwagika. Sasa bwana anakuja anakuambia utawaifanikiwa, it will not amount to anything, na hiyo maziwa yangu umemwaga, hivyo ndivyo maisha yako yamemwagika. Maasira tu.
Sasa miaka mingi baadaye mzee alikufa. Miaka mingi baadaye wanaangalia, wanaona hiyo maneno ni kana ya kwamba ina form kikitu, inafanyika exactly vile alikuwa anasema. Mwingine alikuwa anasema baba yake for whatever reason alimulenga sana, alikuwa anamwambia mimi hata sioni hakuna mtu anaweza kukupenda hii dunia. Lakini sasa miaka mingi baadaye anakuta anaolewa pale, anafukuzwa, anaolewa pale, anafukuzwa. Of course anakumbuka hakuna mtu anaweza kukupenda hii dunia. It is called the power of a curse. But the thing is this, the blessing is bigger than a curse. So badala ya kuconcentrate sana na laana, si to concentrate na baraka. Kwanza ile sisi tunaweza bandilisha, kwa sababu kama Mungu, naona vile maandiko yanasema, Mungu aligeuza yale Kiswahili hiyo achana nayo, zile laana zikakuwa nini? Baraka. Kile tunafanya leo, hata kama kuna watu waliachilia laana, wengine wakulipwa kama hawa, kwa sababu kwani mganga anafanyanga nini? Uchawi sini mtu inasemekana umetupiwa vitu ama whatever, mganga amelipwa ili aseme hakuna kitu atafanya. Na hapo ndio, by the way, aswa sasa mashemeji, tafadhali wacha niwasaidie. Najua sasa kama mnataka kujua mambo ya uganga, uliza the real people. Wachana na watu hawashiki. Anawaambia sitakula hiyo chakula. Hiyo chakula iko na laana. Kwani uchawi ni chakula? Uliambiwa uchawi ni chakula? Uchawi ni maneno, si chakula. Uchawi si chakula. So kushinda ukisema ati sasa ni chakula, ni maneno. Sinasikianga ile story nakwambia, jamaa alinipigia. Ameenda kwao, amebarikiwa, sasa amenunua kagari yake ya kwanza. Anaenda nyumbani kuenda kufurahisha mzee, amwambie baba, kijana yako sasa amebarikiwa. Baba yake akamwambia, haki kijana yangu, usikuje, wacha niamini tu umebarikiwa. Hapa kwetu ni pabaya. Kijana akajiweka sasa, kuna wasomi mimi nimesoma siamini hiyo vitu. Akaenda akafika mahali gari ikazimika. Akaita mechanic, wakalala hapo akiangalia hakuna kitu. Mmoja akawa ameshikanisha kiroho. Akamwambia hebu sukuma hiyo gari kidogo tu hivi. Ikasukuma ikarudi kitu kidogo, akapiga ikaguruma. Akifika hapo inazima. Mechanic akamwambia kijana, wachana na mambo ya gari, enda utafute ni nini ilichorwa hapa, kwa sababu inaonekana huwezi pita hapa. Sasa kuna chakula alipewa? Hakuna. Ni maneno tu, utawahi pita hapa na gari. Unakuta upiti. Niambia ati niende. Nikamwambia mimi kakitu kadogo kama hiyo nitoke hapa niende. Nikamwambia hiyo ni rahisi, ingia. Sikiliza vile nimekuambia, enda nyumbani. Hata mimi hakuna chakula nilimpea, nilimwambia tu maneno iko juu kuliko yenye aliambiwa, na akaenda nyumbani. But that was the next day, baada ya kung'ang'ana siku mzima. Uchawi si chakula, uchawi ni maneno. Maneno. Wakati wanakumbuka ile story tulipewa na Kiange, mtu amepata opportunity ya kuenda US baada ya miaka mingi nini akaita sherehe. Ni vizuri kuita sherehe. Unakumbuka hiyo story? Kaita sherehe sasa kusherehekea bye nini. Wakati alikuja mtu mmoja, shushu mmoja akuja akamshika miguu, akamuuliza, msichana yangu, hii miguu, akiwa amemshika miguu, hii miguu hii tu, hii miguu ndio itaingia ndege? Sasa msichana anasema imagine hii miguu ndio itaingia ndege, hii tu itaingia ndege. Haya sawa. The next day ile miguu hiyo tu ikaanza kufura. Mchezo ni kwa sababu nilichoka nini miguu ikafura ikawa serious, akapeleka hospitali nini. Siku ile alikuwa aende kwa hiyo ndege, ni kukimbizwa, alikuwa anakimbizwa hospitali na hakufika, kwa sababu hiyo miguu haiwezi ingia nini. Hiyo isikutishe, tuko na ahadi hapa. Badala yake Mungu aligeuza hiyo laana ikakuwa nini? Baraka.
kwa sababu Mungu wenu aliwapenda. Sio ndiye Mungu tuko naye? Ya kwamba kile chochote kilitamkwa. Na mtu aliniambia, unajua kwani mliambiwa mtarukanga kama chura? Hiyo niliambiwa. Nyinyi hakuna mahali mnaenda, mliambiwa mtarukanga kama chura. Nikamwambia sasa, unajua you can choose to look at it from different perspectives. Sasa mimi nikamwambia hiyo maneno, wacha sasa na mimi, unakumbuka, kamilisha hii methali. Sasa nikasema na kwetu tutakuwa tunaruka kama chura tukienda mbele. Unajua sasa, badala unajua kutembea si itakuchukua muda, lakini kuruka si unaruka kutoka hapa mpaka pale. Kwa sababu sasa kama ni laana ilistamkwa hivyo, si Mungu anageuza tu. Badala ya kuruka hivi unajua yeye alikuwa anasema mtakuwa mnaruka tu mahali muko, unaruka tu unakuta umeruka lakini umerudi pale pale. Sasa mimi nikasema hapana, tutakuwa tunaruka kama chura tukienda mbele. Kwa sababu Mungu anabadilishanga kile kilikuwa laana kinakuwa baraka. And that is our God, na ndio maana tuko hapa leo. Bwana asifiwe sana. So hata kama nini ilisemwa isikusumbue, unachukua hiyo tu unaigeuza. Hadi tuliambiwa hatutafanya nini? Hatutafanya A, B, C, D. Unaigeuza sasa. The opposite of that. Inakuwa baraka. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe vile hii kitu sasa inafanya. Sijui niite science. The science behind a blessing. Angalia, kuna andiko tulisoma asubuhi, Numbers 6:22, wengi wenu mnaijua. Ile Aaron aliambiwa abariki awe anatangaza maneno haya, akisema na nyumba ya, hebu nipe hiyo maandiko kwa Kiswahili. Nena na Aruni na wanawe uwaambie hivi ndivyo mtakavyofanya nini? Mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Sema amen. Amen. Walikuwa waambiwa maneno fulani na kuhani. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Amen. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen. Bwana ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Yaani kupitia kwa maneno, ati kuhani alikuwa aweke, you shall place my name on Israel. So this is a science, as I am calling it, behind a blessing. Lazima kukue na ukuhani wa kuitangaza. Kwa nini Balak alienda mpaka Mesopotamia ili aende akatafute Balaam? Ukirudi katika Numbers, maandiko yanasema alikuwa na reputation ya kwamba chochote anachozungumza kinafanyikanga. Na sasa ukienda kwa zile tunaita commentaries za Wayahudi, ndio unaelewa actually kizungumkuti iko wapi. Ukisoma hizo commentaries zinasema hivi. Balaam, unaona mahali wameenda kumtafuta? Ur ya Wakaldayo. Mesopotamia, hiyo Ur ya Wakaldayo, hapo ndipo Abraham alitoka. Hapo ndipo kulikuwa na connection fulani. Mungu alikuwa anajua hapo kuna mtu naweza kumtumia. Naye shetani akajua hapo Mungu anatoa mtu wa kutumia, si hata hapo naweza toa mwingine. Unajua shetani ni copycat. Akisikia Beelzebub una mtu mzuri, anajua hiyo Beelzebub siwezi kosa nayo mtu mbaya. So utakuta mzuri na mbaya wametoka hapo. Sasa akaenda akachomoa equivalent ya Abraham. Nakumbuka vile Abraham aliambiwa, mwenye utabariki amebarikiwa, mwenye atakulaani amelaaniwa. Shetani naye akajua hapo Mesopotamia nitachomoa kajamaa kanaitwa Balaam, kakikubariki umebarikiwa. Kwa nini Balak hakutafuta mtu mwingine? Wakati Balaam alikataa, unakumbuka maandiko yanasema Balak akatuma delegation kubwa, akaongeza pesa, kwa sababu anajua sihitaji tu mtu ati wakuja kulaani, ninahitaji
ukuhani ambao uko na power enough ya kusimamisha hawa watu. Sisi ndio tunajifanyanga hatuelewi, lakini kuna kitu inaitwa rank in the spirit. Rank, cheo, ukuhani uko na rank. That's why unapoambiwa juu ya Yesu, maandiko yanasema alikuja kama kuhani, lakini nakwambia ni kuhani bora kuliko Aaron. Nakwambia sasa ukuhani wake ni rank ya nani? Naitwa nani? Melkisedek. Kwa nini? Ukuhani wenye unatangaza unajalisha. That's why sasa hata sasa katika hali ya kawaida it is foolish na kujifanya tu ujuaji ya bure ati kuanza kufikiria kijana anaweza kulaani mzee. Doesn't work like that. Haiwezi. Kwa nini? Kwa sababu umri, kuna vile maandiko yanasemanga mfi white hair iko na rangi yake. Wacha hii yenu ya kujipaka rangi white hair ya nini? Ya ukweli, wacha ya rangi. Iko na rank fulani. That's why baraka ya mzee, unakumbuka mzee anaitwa Farao, mfalme. Actually Farao alikuwa Mungu. Alipoona mzee mwingine anaitwa Jacob amekuja, hiyo story iko Genesis, alikuja akamuuliza uko na miaka ngapi? Mzee akamwambia miaka yangu sijui ni 120 nini. Farao akanyenyekea, akakubali abarikiwe na Yakobo, kwa sababu aliona mimi ni Farao, kulingana na Wamisri mimi ni Mungu. Pharaoh was the first son of Ra, the god of Egypt. Lakini akaona ukuhani uko na kamzee kamekuja kukimbilia kwake, akaona this man can bless me. Na maandiko yanasema and Pharaoh was blessed by Jacob. As in a refugee, aende State House akabariki mfalme. It should be the other way around. Lakini alitambua ukuhani ulio hapa ni wa juu, wacha nikubali nibarikiwe. Sasa shida yetu inatokea hapa. Hata tunaposema tunatafuta baraka, sometimes hatujui tunatafuta kwa ukuhani unakaa namna gani. Hatujui tunatafuta kwa rank. Kila ukuhani ili baraka ikue na hiyo force yake inahitaji iwe imetamkwa na ukuhani ulio na rank fulani. Sijawahi sahau nikiwa mtoto, si mtoto sana, nilikuwa naelewa tu. Jamaa hapo jirani amekorofishana na mama yake. Mama yake akakasirika akamwambia nitakulaani. Akamwambia ukinilaani na mimi nakulaani. Mpaka unamuuliza wewe ulaani mama yako. Kasema kwani ni kitu gani atafanya ambao siwezi fanya? Mama yake akakasirika. Najua nao hao wazee walikuwa wanajua vitu zao wanafanya. Ili ujue hata hiyo ukuhani si ya mchezo. Kila kabila wako na vile walikuwa wanalaani watu. Unasikia Wakale wanafanyanga hivi, Masai wanafanya hivi, Wakamba wanafanya hivi. Mama alikasirika akatoa nini kwa moto? Naitwa nini? Kuni ikiwa imewaka, akaitoa hivi. Alafu akaenda kwa maji, akaiweka hivi. Naambia hivyo ndivyo nimezima maisha yako. Kijana naye ni nani? Anachukua 2. Wacha moja. Naenda anachukua 2. Naye anaweka kwa maji. Anawaambia hata mimi nimekuzima. By the time kesho wazee waambiwe, wanabembeleza kijana. Wewe unajua kile umefanya wewe. Bembeleza mama nini. Wazee wakaona kijana ashiki. Wakakuja wakabembeleza mama. Naitangwa nini akarumuko. Lakini si huyo jamaa ni mtu ninajua tu, namwangaliaga. Unajua sasa ubaya ukishaona, you cannot unsee and you cannot unhear. You cannot unhear what you heard. So every time nikimwangalia kakitu kakitendeka ati hii imefanyika, mimi nakumbukanga akizimwa. Na yeye akijaribu kunini ati kuzima mama yake. It doesn't work like that. Baraka, strength ya baraka inategemeanga ukuhani. And that's why Mungu hakusema yeyote abariki, alisema Aaron
na wanawe, the priesthood, wabariki Israeli. By the way, kazi zile Mungu alipeana, zile zinaita the divided anointing. Kulikuwa na kuhani, kulikuwa na nabii, na kulikuwa na mfalme. Mfalme, yeye kwa sababu anawakilisha, he is ruling the people. Yeye, unakumbuka Daudi alisimama akatangaza baraka kama mfalme. Unakumbuka hiyo siku ile sanduku la agano lilikuja, then akaenda nyumbani kubariki nyumba yake. Sasa si kama mfalme, kama baba. Lakini hiyo, ili Daudi afanye hivyo, kulikuwa na makuhani. Hata ndio aligundua mara ya kwanza mambo ilienda vibaya, kwa sababu hatukuweka kuhani mahali pake. And I will read for you another scripture ya priesthood. So kuhani alikuwa kazi yake ni kutoa sadaka kwa Mungu, sadaka za watu atoe kwa Mungu, then awabariki. Nabii yeye alikuwa anakuja anazungumza, Mungu anasema hivi, lakini baraka ilikuwa inakaa na the priest. Mfalme alikuwa na judge watu, na wote walikuwa wameteuliwa na Mungu. Sasa ili tupate kile Mungu amekusudia, ni lazima tujue who can bless what. Tujue ninapotaka baraka ya jambo fulani, baraka ya aina fulani, ninastahili kutafuta ukuhani unaofaa katika hiyo laini. That's why unaposikia tukiongea mambo ya jamii, lazima ujue kuna baraka ya baba mzazi na mama mzazi ambao huwezi pata mahali ingine. Tuache kujidanganya. Hata hii nakupea hapa leo, sio hiyo ya baba yako. You can never. Na hii sitaacha kusema, kwa sababu tuko na kizazi ambacho kisikii la muadhini wala mteka maji msikitini. Wasikii, wao ni I don't care. Huyu mzee kwanza amechochewa na mama yake. Nasikia aliniabandon. Alituacha, alikuwa deadbeat. Jana utazunguka hii dunia, utambue kuna kitu fulani huyo deadbeat alikuwa amebeba, na hakuna mwingine anaweza nipea. Sasa unaona, sasa watu wako na vitu mingi, hawalali, wako na magari inawaua. Wako na because kuna kitu fulani, kuna ukuhani fulani hujazungumza. Na unakuta only that priesthood can release that blessing. Wakati unasikia tukiongea juu ya mambo ya huduma, huduma ni mwito wa mtu na Mungu wake. When the Lord called me, hakuna mtu alikuwa hapo. Mke wangu hakukuwa hapo, bishop hakukuwa hapo, ni mimi na Mungu. Unajua kile tuliongeleshana. But ili hiyo mwito iingie, I needed someone, ukuhani fulani, pastor, bishop, anipee, aniruhusu, aniambie sasa chunga ile kanisa. Na wakati alifanya hivyo, mpaka leo bado kuna kitu inanisukuma. Tunaelewana? Because sasa kuna mtu atasema Mungu hapo nikiitwa, so I don't need a man. Na fanye sarakasi zake, aweke posters all over na nini, tumie Facebook na pesa zake, akodishe hall na hata apate watu. Baada ya mwezi, baada ya miezi 2, kanisa ndio hiyo imesambaratika, haendelei. Shida ni nini? Sasa ndio utaanza kuzunguka, kuanza kusema nimetambua hii town iko na wachawi, nini, nimetambua watu hapa ni wabaya. Hata kama ni wabaya, nini, you needed a priest to release a certain blessing of your life. Ile tunasemanga kuachiliwa tu vizuri. Sisi sasa tumekuwa hapa. By the way, unajua sasa tulishughulika sana na conference, mpaka mambo ingine sasa hata Mungu alikuwa anazungumza ya mwaka, tukaweka kando kwanza tukimbizane na conference. But here is what I want you to get. Even if you are here and you feel you have a calling, ya ministry, you don't run away. Si unakuja unatuambia, nasikia Mungu akiniita, nasikia Mungu amenipea mwito, nasikia Mungu amenipea burden,
nianzishe kanisa. Sasa tutakuzuia aje kama kweli tumeona uko na mwito? Si tutakuombea. We release that blessing na uende ufanye kazi bila shetani kutumia kakitu. Na unajua vile ulitoroka pale. Unajua ulitoka pale bila baraka. Unajua ni kujituma ulijituma. Unajua some of the things people are struggling with can be easily won with just a blessing. Baraka tu na ukuhani fulani. Blessing tu kuambiwa enda ufaulu. Na hiyo story iishi. That's why wakati shetani anataka kuharibu mtu, anamkoroganga ili akimbie bila hiyo baraka. Apuuze hiyo ukuhani yenye ingempea baraka, ama akoroge hiyo ukuhani yenye ingempea baraka, badala ya kumpea baraka imulaani. Zile kama hivyo nimekuambia, hiyo ya huyo baba alikuwa sasa badala ya kubariki watoto wake anawalaani. And that's why, hebu nikuonyeshe, there is a story of a man called Micah, not the prophet. Katika kitabu cha Judges 17 verse 12. Judges 17 verse 12. Kuna jamaa anaitwa Micah, alipata kijana kuhani ambaye alikuwa ametoroka kwao kwa sababu ya njaa. Basi Micah akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Micah. Mstari unaofuata, ndipo Micah akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu. Wakati huu ni wakati maandiko yanasema hakukuwa na mfalme Israeli, kila mtu alikuwa anafanya chenye anataka. So hata makuhani wakatoroka. Ukisoma hiyo story, kijana ni njaa ilimpeleka akaenda akitafuta kibarua. Micah akamuuliza unafanyanga nini? Akamwambia mimi ni Mlawi. Haya, nini? Wakaongea wakakubaliana bei. Nitakulipa pesa hii. I'm tempted to tell you what he was to be paid, lakini anyway wacha tuachane na hiyo. Kwa sababu sasa Micah kuna kitu anatafuta. Na unaona sasa Micah vile anajiliwaza. Sasa nitaendelea. Kwa nini? Kuhani wangu si anyone, ni Mlawi. This was a priest, analipwa, kazi yake ni moja tu, ati abarikingi nyumba ya Micah. Micah anafanya kazi na huko anajua niko na kuhani mwenye ananibariki. Of course hiyo story kabla iishe, kabila mzima la Israeli wanaenda vita, wanaambiwa na unajua hapa kuna kuhani, wanaenda wanamchukua na wanamuuliza hili swali, which is better, wewe kuwa kuhani wa nyumba moja huo ukiwabariki, ama ukuwe kuhani wa kabila mzima utubarikingi sisi wote? Hai, kijana akapima hivyo akaona, if one family pays me this, 100 families will pay me. Unakumbuka hiyo mahesabu? If one man anachukua masaa hii kufanya kazi hii, 4 men, unakumbuka hiyo hesabu? Kijana akafanya hiyo hesabu akasema wacha niende nitumikie kabila mzima. Lakini pointi yangu ni ya kwamba huyu anasema sasa najua, I am sure Mungu atanibariki. Kwa nini? Kwa sababu ya ukuhani wenye unabariki nyumba yako. Ukuhani. Kwa sababu sasa si mtu yeyote, ni Mlawi. Hata kama nimemuokota nikamulipa, lakini ni nini? Ni Mlawi. Kile ambacho kinanyima watu wengi baraka, either hawajajua ukuhani ambao unastahili kuwazungumzia, ama kwa njia moja ama nyingine huo ukuhani hujawabariki. And that's why saa zingine, kwa sababu adui anajua hivyo, atatumia hiyo opportunity kuharass, kwa sababu sasa na yao pande ile nyingine tuliona kuna watu hata wanalipwa kuzungumza na hawalipwi watu ovyo ovyo. Of course hata wewe na mimi tunajua, hata hizi vibao zote ziko huku mganga wa hodari. Hata kama wewe umepungukiwa na akili namna gani, kweli unaweza lipa mganga anaitwa Kariuki? Like seriously, wewe unaweza lipa mganga anaitwa Kariuki hata kama umepungukiwa na akili? Unajua huyo hawezi kuwa na chochote. Lakini ukiona mtuko, ukiona msembi,
Ukiona Wafula, angalau at least hapo unajua hapo kuna uwezekano ni ukuhani uko na. Ama ukiona kutoka Pwani, eti unaona Kariuki kutoka Kiambu, unajua hii bure kabisa, hii bure kabisa. I just want you to see, hata wale wa dunia wanajua kuna ukuhani hawezi kuwa na chochote. Unajua hiyo ni kukukoni tu, hata akikuambia nini. Lakini si kuna waganga huko? Lakini unajua sasa already hata wale wa dunia wanajua reputation kama anatoka hiyo shule. Chana na hiyo ni quack. Why? They know kuna kitu inaitwa rank. Unasikia sasa hii ya hapa imeshindikana, anaenda Mombasa, anaenda Nigeria, anaenda Congo, anaenda sijui. Na by the way tulienda Congo nikakuta hata huko kuna daktari kutoka Kitui. Wanajua, mpaka nikacheka. Kasema usicheze na sisi. Hata wa Congo wanajua tuko. Na unajua sisi tukiwa watoto tulikuwa tunajua kuna wengine wanaitwa Watiriki. Sasa hao ndio tulikuwa tunajua ni wabaya. At least ukuhani inajulikana pande ile nyingine. Sasa what priesthood is speaking over your life? Angalia vile Mika anasema, sasa ninajua Mungu atanibariki. Kwa nini? Kuhani mwenye anazungumza kwangu ni Mlawi. Si mtu wa Simeon, si mtu wa Ruben, ni Mlawi. And that's why one of the things about Mungu anafanya kazi ni kurestore ukuhani. Kabla nisahau hii, unaona hiyo ya Daudi. Alienda nyumbani kubariki nyumba yake. Kuna ile tunasemanga ya kwamba katika ile economy ya Mungu, baba nyumbani akona ukuhani. That's why hata siku ya Pasaka, baba wa kila nyumba, the head of every house, ndiye alikuwa anachinja hiyo. Unajua saa hiyo Mungu akianzisha hiyo kitu, baadaye sasa ndio ulikuwa unapelekea kuhani aende akachinje. Kwa sababu sasa kuhani Walawi ndio sasa walikuwa wanachinja sadaka. Lakini Misri hakukuwa na makuhani. Mungu alisema nini? Kila baba achinje hiyo mbuzi. What does that tell you? Mungu alikuwa amefungua hiyo opportunity, akasema kila mzee kwake yeye ndiye kuhani. Anaweza fanya nini? Anaweza chinja hiyo mbuzi, achukue hiyo damu, apake. Hiyo ni kazi ya kuhani. Lakini kila baba alikuwa amepewa hiyo. That's why one of the things that should come back into the life ya kila mwanaume ni ukuhani. Ukuhani hapa siongei juu ya kukua mchungaji. Wewe kwako ni kuhani. That's why hata kama sikubaliani sana na dini zingine, at least walikuwa wameshika kafununu ya vile ukuhani inaenda. Kwa sababu wale wanaelewa hiyo, kuna dini fulani hao wa Kilemba ya kwamba mzee akitoka kwa nyumba asubuhi anaacha ameombea chakula ya siku hiyo yote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye kuhani. Hata kama wamesahau Agano Jipya, sisi zote ni makuhani, lakini angalau walikuwa na kafununu ya vile Mungu anafanya kazi. Ya kwamba anaelewa mama si kuhani. Ni vile tuliza wanaistretch sana. Ati sasa mzee ukitoka asubuhi, baba ninaomba wakati nimeenda hivi chakula yote itapikwa kwa hii nyumba na mikono ya mwanadamu. Chakula yote itakuliwa. Ameacha ameiombea kwa sababu anaelewa yeye ndiye nini? Kuhani. Kwani unadhani ilikuwa mchezo wakati Daudi alirudi? Maandiko yanasema David returned to bless. Si ametoka kubariki taifa. Sasa akarudi kama baba, kama dadi, kubariki nyumba yake. Naye shetani ni nani? Kwa sababu shetani atakangi baraka, akakoroga mama, ahakikishe hiyo baraka haitaachiliwa. So wakati Daudi ameingia tu sasa, badala hata ya karibishwe, karibu nyumbani. Anapewa maji ya inaitangwa nini hiyo ya nini na wa coast hiyo. Napewa kajuisi ya karibie. Mzee anakaribishwa na maneno hivi. Sasa hiyo nini ulikuwa unafanya huko nje tunarukaruka? Watu wakuonange ukiwa uchi na huko. Mzee akauliza sasa, hata unajua in the first place ulikuwa unafanya nini hapa nyumbani? Kwa sababu maandiko yanasema Daudi na Israeli yote. So wewe ulikuwa unafanya nini hapa nyumbani?
Naye akakasirika. Hata akamgeuka. Akawaambia, nilikuwa nachezea Mungu ambaye alitoa baba yako. By the time mtu aongeleshe mke wake hivyo, unajua kimeumana tayari. Anawaambia, mimi nilikuwa nachezea Mungu ambaye alitoa baba yako kuwa mfalme, akanifanya mimi. By the time aongea hivyo, unajua sasa hapo kwa kina ndoa kushawaka. Na bila mambo mengine yoyote, maandiko inasema na huyo mama hakupata nini? Hakupata watoto. Badala ya baraka ikageuka ikakuwa laana. Because David saa hiyo alikuwa amekuja kubariki nyumba yake kama kuhani wa nyumba yake. Kila mzee uliye hapa, jifunze tu hata wakati umekasirishwa kama hiyo, kwa sababu watoto wa Mikal hawajaisha, bado wako tu. Lakini wewe jifunze ku control yourself, you still speak a blessing to your house. Usikasirishwe kama huyo nilikuwa nakwambia uanze kulaani watoto. Kwa sababu ukiwalaani umesaidika. Hapana, uanze kusema hawanisaidii sasa, afadhali ni walaani. Kama hawakusaidii ungeachana na wao tu, ujue wacha mimi nijisaidie. Wao waendelee tu, labda watasaidika na huko kifyao tu. But then the devil atakukoroga uwakute sasa umelaani. And that's why when you look at how God works, the man, the husband, the father has a certain priesthood ya kwamba akizungumza mambo fulani. Unajua wakati hata tunaombea watu baraka, tunaombea watu kudeal na hata mapepo na vitu zinasumbua jamii. Nilikuja kutambua hivi. Kama mzee wa hiyo boma anaelewa, mkisimama na yeye mtangaze baraka, it works faster. Kuliko wakati sasa ni wewe hapo, umekuja wewe ni pastor ndio, unajaribu kutoa kitu, hata mwenye hiyo boma anakuangalia tu ati sasa huyu abarikiwe, huyu mwenye alinitukana jana huyu. Najua kuna mzee alinipata kwa ofisi yangu Rongai. Alikuwa tu anachunga, akasikia nikiomba, mimi sijui nini ilimguza anyway. Kuja akaniambia, pastor, unajua nimekaa pale sana 30 minutes. Sikuwa nataka kusumbua ukiomba. Nikasikia sasa umemaliza. Naweza kuongea na wewe? Nikamwambia sawa. Akaniuliza sasa, hata kama mnatuhubiria tubariki watoto, sasa mimi naweza bariki mtu amenipiga ngumi? Nikamuuliza, sasa hiyo imetoka wapi? Akaniambia, pastor, si unanionanga nikipita hapa nikilisha hii tumbuzi yangu na si unajua mimi niko na watoto na wajukuu ushawahi jiuliza kwa nini ninachunga mbuzi? Nikamwambia mimi sinadhaningi unapendanga. Akaniambia hapana, hata nilifukuzwa kwangu nalala, akanionyesha nalala kwa hii nyumba. Huyo mama ni kabila fulani, sitakuambia ni gani. Hii mama iliungana na watoto wake wakanifukuza, mimi nalala pale peke yangu. Na hao vijana wake mama akawafuruga juzi, wamenipiga. Mzee akaanza kuinua shati akiniambia wacha tu. Akaniambia mambo nini? Akaniambia kile hawajui ni ya kwamba wakati walinipiga nikakimbia hivi nikilia, hawajui nilikuwa nasema nini pale ndani. Wanaona kama wao ni werefu. Nikajaribu kuongea na mzee kumwambia ziwachana, ziwasamehe. Akaniambia kama wangeongea hivyo unaongea, waniombe msamaha, ningewasamehe. Lakini mtu anipige hati kwa sababu ya shamba yangu, hata hawajui nilitoa wapi, anacheka anasema wajaribu kukaa kwa hiyo shamba. Hai. Well, huyo mzee aliaga. Lakini do you know, one after another, jana walikuwa watu wakubwa serikalini, nafukuzwa, napatwa kiskando, nini, wameenda tu wakiisha tu, nini, wengine wanazikwa. Ile unawaangalia, unawauliza, hata amshtuki, amkumbuki anything funny. What they are forgetting is there is a certain priesthood that spoke negative against them. Usiwahi puuza. Nikurudishe kwa maneno ya Mungu. Kwa nini Mungu alizuia Balaam asitamuke chochote? Kwa sababu alijua ikishatamkwa kudeal nayo ni ngumu kuliko kudeal na kitu ambao haijatamkwa. What I am saying is this, nilikuwa naongea na wazee. Ukikasirika utamke kitu,
kuiondoa hiyo wewe mwenyewe tu mwenye uliitamka ni ngumu kuliko kujizuia kuitamka. Umekasirika na ukasema wacha tu ninyamaze nisitamke hiyo kitu nikiwa nimekasirika, kwa sababu I am a priest na kitu nitasema kuirudisha itanicost. Unaona vile sometimes unakuta mama anang'ang'ana apenyi nini, sometimes hata ukianza kuenda ndani unakuta hata si mbali, ni vile tu katika kufurugushana tu hapo kwa nyumba, mzee alitamka kwa hasira akasema unaniringia hivi kwa sababu ya hiyo kabiashara, haitaendelea. Unasema huyu ni mlevi tu anaongea. Huyo mlevi kuna kakitu amepepa kanaitwa ukuhani. Unaona biashara imeanza tu kusambaratika hivi kwa sababu ya maneno ya mlevi. Sababu huyo unaita mlevi kuna ukuhani fulani anabeba. Wamama tuendelee tusiendelee? Kuna ukuhani at hiyo level tu ako na rank fulani. That's why unakuta mwingine anashinda huku akilewa, lakini anasema hiyo biashara ya mke wangu ndio hata inanipea pesa ya kukunywa, iendelee kabisa, na inaendelea. Unashindwa, mlevi kweli anaweza bariki kitu? Sababu si yeye, ni ofisi yake imezungumza hivyo. So kama wewe ni mzee, kama wewe ni baba, ni bwana, take care of that priesthood. Usitake kurusha kuongea maneno. Hata ukikasirishwa, wewe tulia tu. Wewe jua utadeal nayo njia ingine, lakini usiongee kinyume kwa sababu you have a certain rank. So Mika anasema nitafanya nini? Nitabarikiwa kwa sababu niko na ukuhani wa Lawi, sijachukua anyone. Agano Jipya, maneno ambayo hata tunayasomanga wakati wa dedication, watu walikuwa wanaleta watoto kwa Yesu. Hebu kusomea hii katika Agano Jipya, Marko 10 mstari wake wa 13. Watu walikuwa wanaleta watoto wadogo ili awaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Angalia mstari wa 15 ndio nataka. Amin nawaambia, yule yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akafanya nini? Akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hao ni watoto wanaletwa tu kwa mkutano. Ushers, protocol, wanasema wekeni watoto na huko mbali. Yesu akasema msiwazuie, kwa sababu wazazi wao, ukisoma Marko, maandiko yanasema wazazi walikuwa wanaleta watoto wakitaka Yesu awabariki. Kwa nini? Wameona huyu ni kuhani akona mafuta fulani. In the morning nilikuwa naambia wale walikuwa hapa, one of the things I've discovered na watu wa Asia hata sasa, tunaendanga tunahubiri, baada ya ibada ama wakati umeenda kwa kila jamii, baba anakutolea watoto wake wote. Na unajua wale unaweza kaa hapo unadhani hakuna watoto, kwa sababu sasa wanaume mmekaa na huko bedroom peke yenu. Saa ile atasema nataka ubariki watoto, anachomoa laini kutoka pale mpaka pale, na nakwambia nataka ubariki watoto wangu. Mwanzo hata unajua, like I was saying, sisi hatujashika mambo mengine kama hayo. Mwanzo tulikuwa tunashindwa hasa ni waombeni. Anakwambia hapana, si kuwaombea, wabariki. Mpaka unarudi kwa maandiko sasa baadaye ujaribu kuelewa what am I supposed to do. Unakuta by the way, hata Yesu hakuna kitu unaambiwa hakuombea mtu chochote. Hakusema chochote ati hakuombea hitaji, aliwabariki. Aliwakumbatia tu hivi, si watoto wadogo, anawabariki akiwaweka chini na akaenda zake.
na wazazi wakaenda wakijua mtoto wangu amebarikiwa. Of course hata wazee, si unaonanga mtu anapeleka watoto wake kwa guka waende wabarikiwe tu. Hata kama unakumbuka Yusufu, hata baba ashiki vizuri, haoni vizuri, anauliza hawa ni kina nani? Anaambiwa hao ni wajukuu, hao ni watoto wangu. Haya walete karibu, anawaleta. Anaweka mikono hivi. Yusufu anajaribu kumwambia hata ushikanishi, huyu ndiye mkubwa. Anamwambia najua, tulia, ninajua. Huyu atakuwa mkubwa. I like that. Hata akiwa blind, hii macho, kuna ingine hapo ndani inaona. Inakaa hivi inasema huyu ndiye Ephraim, ndiye atakuwa mkubwa kuliko Manase. Anaona. Hakuna kitu aliwapea, hawakuwapea shamba. Alizungumza tu kama kuhani. Na Ephraim si alibarikiwa. Baadaye ikawa hata ndio ukitaka kubariki mtu unamwambia Mungu na akufanye kama Ephraim. Kwa sababu hiyo ndio baraka ile, maneno yaliachiliwa na mzee Israel akielekea kufa. So, when these people brought their children, walikuwa wanataka tu baraka iachiliwe. Hebu nikuambie kitu fulani. Iwe ni guka nyumbani, iwe ni nini, mikutano. Tujifunze tu ya kwamba vile ninatamani baraka mimi, that blessing pia ninataka niione kwa familia yangu. That's why hawa waulizi wabarikiwe. I don't know whether you have discovered, hakuna mtu hapo alikuja akaambia Yesu niombe. Alikuwa anapeleka mtoto, anaambia bariki hawa watoto, kwa sababu yeye anaona huyu mtoto akibarikiwa, maneno tu ya baraka na huyu kijana anaitwa Yesu, hiyo rank tunamuona nayo, kuna kitu itakuwa juu ya maisha yake. Why are we doing what we are doing today? Partly ni kukanusha, of course, yale maneno ambao tunajua yameachiliwa na wale wa jamaa wetu, si wamemaliza, wamefuturu juzi. Na sisi tutangaze hiyo yote walisema hakuna. Sisi tumebarikiwa, jamii zetu zimebarikiwa, Kenya imebarikiwa. Sisi sio makafiri, sisi ni watoto wa Mungu na tumebarikiwa. Tujitangazie hivyo. Then tusimame kama jamii. Why? Because now hata hizo malaana zote na mambo ya uchawi na nini, they target families. Si wewe peke yako. Wanajua wewe ukikulenga wewe na jamii yako iendelee, kuna vile utarecover. Lakini wanataka hiyo jamii yote. I will show you 2 scriptures ili nikuelekeze what we are doing today, because when the Lord began to kukoroga hii kitu nilianza kuuliza okay, na hata siku hiyo wale walikuwa hapa si tuliomba, but then I felt no, you should let people stand pamoja. Nitakuonyesha kwa nini. Ili hiyo kitu inapoachiliwa, hiyo maneno ya baraka, hata shetani anajua this was spoken of a family, iliachiliwa, ilizungumzwa. And this is the reason. Until a blessing is spoken, mpaka baraka izungumzwe, it doesn't, haikuangi na effect. And the same with a curse. That's why nimesema hata ukikasirika afadhali usizungumuze, kwa sababu afadhali ukae bila kuzungumuza hiyo ulikuwa unataka kuzungumuza kwa hasira. Kama unajua chenye ulikuwa unazungumuza hasa si kizuri. It has to be spoken. Wacha nikusomee 2 scriptures then tuweze kuomba, na walimu wa Sunday school wakuwe sasa notified tuko karibu kuita watoto. Angalia katika Zekaria 12:12. One of the ways Israeli walikuwa wanafanya ni wakati kuna a special prayer ama mambo imeumana, walikuwa wanaleta si wazee tu. Unakumbuka kuna kusanyiko ilikuwa ya wazee wote peke yao, lakini kuna wakati ilikuwa inabidi wasimame kila mtu na nyumba yake. Sikia hapa, nayo inji itaomboleza kila jamaa peke yake. Alafu unaanza kutajiwa jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao,
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathan peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yake na wake zao peke yao. Watu sasa walikuwa wasimame, kila mtu, jamaa ya Daudi, ya Shimei, ya Nathan, ya kila mtu. Hayo majina imetajwa tu kuonyesha okay, in short wanasema kila jamii isimame waomboleze, kwa sababu sasa tunahitaji kuona mkono wa Bwana. Angalia hiyo concept sasa katika Chronicles, Second Chronicles 20 from verse 10. Wakati Israeli walishambuliwa ilikuwa ni wakati wa Jehoshaphat ama ni nini? Wakati wa Jehoshaphat. Nataka uone kile ambacho walifanya. Sasa wamesimama kuomba. Nimekusomea tu ili uone the prayer, lakini kile nataka kiko pale chini. Sasa watu wa Amoni, Moabu na mlima Seiri ambao huku waruhusu babu zetu washambulie nchi zao walipotoka Misri, wakapita kando kando wasiwaangamize. Tazama jinsi wanavyotulipa. Wanakuja kututoa katika nchi yako uliotupa iwe mali yetu. Wewe ndiwe Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uweza wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui la kufanya ila tunatazamia msaada kutoka kwako. This is a prayer meeting. Sasa nataka uangalie hiyo prayer ilikuwa inafanywa namna gani. Soma hiyo mstari pamoja na mimi. Wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Of course the next statement unaijua. Nabii akachomoka akasema, sikieni Israeli na Jehoshaphat, hii vita si yenu nini, na tunajua ile tunasemanga the battle belongs to the Lord. Nataka ujiulize, prayer meeting ambao inakaa hivi, hata kama wewe ni Mungu, kweli unaweza puuza? Hadi kila mtu amesimama na mke wake na watoto wake hapo. Hiyo maombi tumesoma hapo juu inaombwa hivyo. Sio ile tunasemanga hii ni mkutano hii ni maombi ya wanaume. Hii ni maombi ya wamama. Hii ni maombi ya vijana. Ati kila mtu amesimama hivi na wake zake, sababu wengine walikuwa na zaidi ya moja, na watoto wake. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, hiyo ni nyumba ya Daudi. Hiyo mnakumbuka mahali tumeona katika Zekaria. Hiyo ni ya Nathan, hiyo ni ya nani, hiyo ni ya Laboso, hiyo ni ya Mutua, hiyo ni ya George, wakiwa wamesimama wote. Now you know kwa nini Mungu alisema hata hii hamuhitaji kupigana. Of course, by the way, ili uelewe unajua tunapendanga hiyo statement bila kuelewa hapo nyuma. You know ati sasa hii vita ni ya Bwana. Lakini sasa nataka upige hii picha. Walikuwa wanaomba ili uone why God had to move that way. Hii maombi inaombwa saa ngapi? Wakati adui amepiga camp hapo. Sasa kuna watu wanaomba wakiwa mpaka na watoto. Hata kama kweli uelewi vita, utasema sasa piganeni na wao. Watoto wakiwa hapo, wamama wakiwa hapo. Ni ile hata Mungu anajua sasa, kwa sababu sasa hapa kuna watoto tunastahili kuchunga. Wacha hii vita nipigane, kwa sababu sasa kila mtu ako na jamii yake. That's why God to David aseme hii hata muhitaji kupigana, let me fight. I don't know whether umeshika hiyo. Ya kwamba kuwa watoto wako hapo na wamama wako hapo ilifanya Mungu aamue hii vita haipiganwi vile inapiganangwa kawaida. Kwa sababu sasa watoto na wamama hawastahili kuwa katika vita, lakini wako kwa mkutano. Sasa hakuna time ya kuwaambia waende nyumbani. Wewe unajuanga tu hiyo ya kwamba the battle belongs to the Lord. Hujawahi ona it belonged to the Lord because the situation the way it was hivi. You cannot allow a battle. Watoto wakiwa hapo, wamama wakiwa hapo, aje sasa. So Mungu ikabidi wacha nipigane tu, kwa sababu the family is standing together. And that's why sometimes hata kusimama tu pamoja, some battles can shift. Mungu anaweza sema kwa sababu ta huyu mtoto tu, wacha huyu mzee asipigane hii vita. Hiyo ni methali imekupita. Kuna vita unaweza pigana kama mwanaume, lakini kwa sababu jamii yako iko hapo, Mungu anaona hii, wacha leo ni kuspare. Sitaki wazee, mnanielewa?
Mungu anaona sitaki ulie mbele ya mtoto wako, acha nikupiganie. Lakini kama wangekuwa mbali angekwambia mzee, lia kidogo ili nikukumbushe hata wewe unaweza lia. I hope you get the joke. Lakini kuna mahali mkisimama hapo Mungu anasema wacha sasa hii nipigane. Bwana asifiwe sana. There is a time, I always remember that thing. There is a time I woke up very early. Hapo 2011, 2012 hapo. And I was praying kwa sitting room. Sasa ninasikia mambo imenisukuma. Sasa sijui, kumbe watoto walisikia nikiomba. Wakakuja na mimi sijui wako hapo. Sasa mimi niko kivyangu. Sasa mimi naomba mimi na Mungu wangu nalia. Sasa ile kusikia ni kama kuna mtu anakutazama. Unajua kuna vile kama mwanadamu unaanzanga kusikia hapa hivi. Kama nywele inasimama. So nikainua kichwa hivi. Nikakuta mtoto sitaki kuambia ni nani. Amekaa hapo. Niuliza, daddy, kwa nini unalia? Have you ever felt so ashamed ya kwamba hii ni maombi, yes, lakini sasa imefanya mtoto aone hapa ni kubaya sana. Sasa najaribu kumwambia hapana, unajua sasa maombi mtu akiomba anaweza kulia nini, lakini naona hiyo haijamtuliza. The good thing, sasa unajua hata nimerudi kuambia Mungu yake, unaona sasa hii shida mpaka sasa inataka kuniaibisha. The next day that same child akatokea akaniambia, Mungu ameniambia hutawahi kulia tena. Ushawahi tolewa unabii na mtoto? Of course nikasema amen. Then I went to a conference in Nakuru. I'm telling you something that happened. Either 2011 or 2012. I went to a conference in Nakuru. I walked into a conference. I was not preaching. Ile unasema tu kuna mkutano inaendelea, wacha niende. I walked into a meeting, mtu akiwa kwa madhabahu. Akasema, that man who has just walked in, don't sit down. Kuja mpaka hapa. I have a word for you. Nikakuja mpaka hapo. Akaniambia umeingia hivi, Mungu akaniambia you will never cry on that matter again. Sasa unaona vita ili shift. Ikatoka level hiyo ikaenda ligi ingine, league so. Tukatoka hiyo ligi ingine. So what we are doing today is standing before the Lord with our wives, with our children. Tunapotangaza baraka. Tunapokanusha ile maneno iliachiliwa na ile pande ingine. Tunapokanusha hayo maneno. Tunapotangaza ile laana yote, ile maneno ya Mungu, ninaibandilisha kuwa baraka. Tunapotangaza hatuendelei, hatuzami vile waliachilia. Hata kama ni waganga, hata kama ni nani alilipwa, hata kama walisema nini. Ile wanasema mpaka wanachoka. Wasema tunashinda tukisema aishe, badala ya kuisha ni kuendelea naendelea. Because God is able to turn their curse into a blessing. Na siku hao watu wakuuza hizi dawa ya mende. Anyway, hii ni joke tu. Tulikuwa mahali kwa gari, akaja dawa ya mende, akamwambia, kwanza si wewe uliniuzia last week. Mimi sitaki hii uongo yako. Wewe uliniuzia uliniuzia fertilizer ya mende ama uliniuzia dawa ya mende? Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, wakati niliweka hiyo dawa yako, mende zimejaa mpaka zinafuruka. Watu walicheka kwa gari, wakaanza kumuuliza, wewe unauza dawa ya mende ama unauza fertilizer? So, wacha hao wajamaa wanashinda wakilipa wengine tusiendelee. Wacha waanze kurudi huko kuwauliza, uliniuzia uchawi ama uliniuzia kitu ya kuwapeleka mbele? Kwa sababu badala ya kuisha ni kuendelea, waliendelea. Because that is our God and that is our confidence. So wacha kushinda ukitishwa ati mliambiwa sijui mtafanya nini, mtakufa nini. Unasema hapana, hatukuambiwa tutakufa. Sisi tunajua hatukufi. Kwa sababu, kuna ile statement naipendanga sana ya Mungu alisema,
nilikuwa nataka kuwaangamiza, lakini sikutaka adui afikirie ni yeye amewaangamiza. You remember that statement? Na Mungu akasema kwa sababu ya hiyo wacha nisiwaangamize. I like that kwa sababu saa zingine unaweza kuwa hata kuna mambo umepitishana vibaya na Mungu mpaka anataka kukuharibu. Alafu saa hiyo mganga atokee aseme nataka kumuua. Unadhani Mungu ni mjinga? Sasa sema wewe ngojea wewe. Huyu anaweza dhani ni yeye. So wajana na huyu kwanza. Aishi kwanza ili mganga ajue hakuna kitu alifanya. Hiyo mambo yake tutarudia mimi na yeye. There is a Nigerian father, I liked his approach. Alitukano na kijana yake na kijana akaenda akaanza kanisa hapo. Akaendelea kijana akakuwa mgonjwa. Nini akiwa somewhere akaambiwa kijana yako ako karibu kufa. Sasa watu wanamwambia ili afurahie. Najua alikata kanisa yako ako karibu kufa. Akasema that's not how it works. Akaenda kwa hiyo hospitali. Kijana amewekwa mapipe kila mahali. Akaenda akasimama hapo, akamwangalia. Si watu wako hapo wangoje aseme sasa hata hujakufa, kufa ulikata kanisa yangu. Akasimama akasema Satan, this battle is between me and my son. You have no business in this. Get out of here. Na akatoka akaenda. Kabla afike kwa gate, jamaa akatoa mapai. Akaamuka. Nasikia vile anasema this battle is between me and my son. Kwa sababu ameona sasa shetani amechukua ka opportunity kwa sababu wako na vita aingililie hapo. Sometimes hata wewe ambia shetani this battle is between me and God. Wewe toka hapa. Au kukua hapa. Sisi ndio tunajua chenye tunaulizana. Wacha kutaka kusikiliza shetani kwambia unajua hata ulifanya hii makosa. Hata last month hukulipa tithe yote ndio unagongwa hivi. Ambia shetani sikiliza. Hii vita na hii deni ni katikati yangu na Mungu. Wewe haukuwa hapo, haukuwa garanta, haukuwa pilipili sio. Unaambia shetani akae na huko mbali, wewe upigane na Mungu wako. Because nakumbuka vile Mungu anasemanga even if Ephraim is still my son. Though I discipline him, I still love him. Unaambia shetani, hii vita ni yangu na Mungu. Wewe kaa mbali. You cannot interfere with this. And that's what we want to do. So, tusimame kwa miguu yetu. Someone notify Sunday school, watoto sasa waletwe hapa. Na nataka wewe usimame, wewe na watoto wako, na mke wako na watoto wako. The family that has come, simameni pamoja. Kwa sababu nataka tutangaze hii baraka. Kama vile hao walikuwa wamesimama kama familia. Wewe ndio unajua mahali wako. Wewe kutafutaneni tu sasa, simameni pamoja. Kwa sababu of course ile rahisi ni watoto kuenda kwa wazazi. Si mzazi aanze kukutafuta namna gani? Si tumetoka kuongea hiyo mambo tu saa hii. Si ni watoto wanaenda kwa wazazi. Na kama vile tulisema first service, vijana wewe ndio unastahili kufurahia sana kwa sababu sasa tunapoachilia hii baraka, all your generations are inside of you. So tutawabariki mpaka kizazi cha 10. Wako huko ndani yako. Hata usiangalie kama amesimama hapo kando. Wako hapo ndani. Yes Lord. Watoto wakiendelea kuja, watoto wa Sunday school, si anza kuongea na Mungu wewe sasa mwenye umesimama hapo. Hebu wewe hata labda unajua specifically jamii yetu hii mambo ilitamkwa na si mambo mazuri. Anza, hebu nirudishie ule mstari wa Mungu alibandilisha laana ikawa baraka. Nirudishie huo mstari. Kwa sababu labda unajua specific kwenu kitu fulani ilitamkwa na ukaisikia. Ama unajua tu kuna mambo yalitamkwa lakini hata uyajui. Maandiko yanasema Mungu aligeuza, badala yake laana hiyo iligeuka kuwa baraka. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, sasa Mungu wetu anatupenda.
So wherever you are, enda kwa wazazi, ili tunataka kuomba, na anza kutamka haya maneno ambao yako hapa, ya kwamba kama kuna laana yoyote ama uchawi ama chochote, anything ambao ilitamkwa kinyume cha jamii yetu, Bwana anaigeuza ikuwe nini? Ikuwe baraka. Wengine wapitie hapa, najua tunaokoa time. Wengine waingililie hapa mbele. Na wazee, kina baba mulio hapa, hata kabla nizungumze, si hapa mbele, tafuta mam na dadi huku. Tafuta mam na dadi huku. Kila mtu anasimama mahali mam na dadi wako. Kila mtu amepata watu wao. Bado kuna timu iko huko nyuma. Hata nyinyi saa hizi, hii ni dimension nyingine. Sasa hatuko huko. Unless hao ambao wako hapo na familia yao yote. Lakini kama unajua familia yako haiko hapo, wewe tafuta familia yako. So, nataka nianze hivi. Kama wewe ni mzee, hebu zungumza kitu juu ya hiyo jamii yako. Wabariki. Wachana na zile maasira na mambo ilikuwa hapo mbele, hata ya babu. Wewe speak something, ili na mimi sasa ninapoenda kutangaza hiyo baraka, unajua umeachilia baraka fulani. Na hata kama hujaoa, hujaolewa, usiseme mimi sijui. Wewe uko hapa na all your generations. Speak a blessing to your wife, mwenye umuoni, to your son, to your daughter, to your grandchild. Nena kwa ujasiri, na kuambia mambo serious. Ili sasa baada ya hapo nitazungumza. Father, Zeka shalamana bozanta zakataka ya hinazenta. Baba, katika jina kula Yesu Kristo, tumesimama hapa kama wanaume na wake wetu na watoto wetu na wajukuu wetu, hata wenye ni vijana wako hapa wakijiwakilisha na watoto wao ambao hata hawajazaliwa, ambao bado wako ndani yao. Na ninasimama kama kuhani. Tumesimama hapa kama vile wana wa Israeli walisimama siku ya Jehoshafati, na laana zote ambazo zilikuwa zimeachiliwa kinyume na jamii na waganga, uchawi ambao ulitamkwa, maneno ya kukejeli, laana zilizotamkwa na mababu, vitu za uchawi zilizotupwa kinyume na jamii zetu. Kama kuhani nasimama kukanusha hayo mambo. I neutralize witchcraft. I neutralize spells. I neutralize curses in the name of Jesus. Mambo ambayo yalitamkwa kutoka kale ikasema jamii zetu hazitaendelea, na kanusha na kusema jamii zetu zitaendelea. Jamii zetu zitafanikiwa katika jina kula Yesu Kristo. Jamii zetu zitafanikiwa. Jamii zetu zitahifadhiwa. Nasimama kutangaza, wazazi hawatazika watoto wao kama vile ambavyo waganga walisema, bali watoto watazika wazazi wakiwa wamezeeka, wakiwa wameishi siku zao zote.
katika jina kuu la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatapotea katika madawa, katika pombe, katika mambo ya dunia hii. Watoto wetu hawataangamia katika mitego, hata vifo vya barabarani ambao hazina mipango. Watoto wetu, jamii zetu hazitakuwa ndani yake katika jina kuu la Yesu Kristo. Mishale ambao adui anarusha usiku na mchana, tunaigeuza, haigusi jamii zetu, haifiki katika manyumba yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tutajenga manyumba na tuishi ndani yake. Tutasoma shule na tupate kazi. Tutaoa wake na tufurahie. Tutaolewa na tufurahie. Tutazaa watoto na tuwafurahie. Biashara zetu zitafanikiwa. Kazini mwetu tutapata promotion. Wajukuu wetu watainuka katika jina kuu la Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahim iko juu ya nyumba zetu. Kila nyumba iliyo hapa Bwana, kila mzee, kila kijana, kila msichana amesimama hapa, na weka jina lako juu yao, kama vile ambavyo uliambia Aaron, I place your name on every family, on every man, on every woman, na kutangaza kuanzia leo watafuatwa na baraka. Wema na fadhili zitatufuata siku za maisha yetu yote, na tutakaa katika nyumba ya Bwana, si katika nyumba za laana, si katika nyumba za magonjwa. Tutadumu katika nyumba ya Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yetu imebarikiwa. Tutafungua biashara na zienee kila upande. Kazini tutapewa promotion. Tumepata kibali na Mungu na kibali na wanadamu. Tutapendeka hata na majirani. Hakuna watu wa kutuchokoza, hakuna watu wa kuturoga. Tuko na watu wanaotupenda, watu wanaotutakia mema. Vile ulibadilisha maneno ya Balaamu ikawa baraka, badilisha laana za wanaotuchukia ikawe baraka. Watu wakifungua kinywa kutulaani, badilisha maneno yao itokee ikiwa baraka katika jina kuu la Yesu Kristo. Watoto wetu walionenewa mabaya hata shule, ambao walimu walisema watoto wetu ni wajinga hawashiki, tumekanusha. Watoto wetu ni werefu, watoto wetu wanashika, watoto wetu watasoma, watoto wetu wako na tabia mzuri, watoto wetu si majangili, watoto wetu wako na maadili mazuri katika jina kuu la Yesu Kristo. Maneno yaliyotamkwa na walio hai na waliokufa ya kwamba tutakufa kwa magonjwa, la asha, sisi tutaishi tushuhudie mema ya Bwana. Hata wenye walisema kuna vyakula hatutakula, leo tunakataa. Chochote ambacho Bwana atatubarikia tutakula katika jina kuu la Yesu Kristo. Lord, I thank you for the blessing that you are releasing. Jamii ambazo zilikuwa zimekwama leo nazikwamua katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, hata mahali kulikuwa na makosa, nimesimama hapa kwa niaba ya hizi jamii, ninatubu hizo dhambi na kuomba msamaha Bwana, na kuomba tuondolewe mikosi, tuondolewe laana, tuondolewe hata mapigo yaliyotoka kwako kwa sababu ya dhambi zilizotendeka katika nyumba zetu. Bwana, naomba wacha damu yako inenao mazuri ikazungumze na kutuondolea pingamizi. Mahali kulitolewa kafara za damu za kuku, damu za mbuzi, za wanyama, za kondoo, za mafahali, Bwana, wewe kuna kafara ulitoa ya damu yako inayozungumza mema kuliko damu ya Abili, kuliko damu ya wanyama, kuliko damu za kuku. So hata kama waganga walichinja kafara ya aina gani, leo tunatangaza kafara yako inatosha kuondoa hizo zingine zote. Na kupitia kwa hiyo damu sisi tumebarikiwa. Kupitia kwa hiyo damu laana zimeondoka, magonjwa yameondoka, uchawi umeondoka, kukwama kumeondolewa katika jina la Yesu. Tunasimama tukililia damu yako kama vile ambavyo wewe ulifanya pale msalabani, na kushukuru kwa sababu ya baraka ambao unaachilia leo, na kushukuru kwa sababu ya shuhuda mbalimbali
zitakazotolewa. Hata wale ambao wamesimama hapa na jamii yao iko mbali, Bwana na waombea pia, wacha hii baraka ikashirikishwe walio karibu na walio mbali, hata kama wako mbali kiasi gani, hata kama kwa kiroho wamezama kwa mambo yasiyofaa. Baraka hii Bwana na wakashirikishwe, kwa sababu wewe ni Mungu wa jamii. Kama kuhani nimeachilia baraka, nyumba za wapendwa hawa zikabarikiwe na wewe, zikatwaliwe na wewe, zikalindwe na wewe, zikapate amani. Watu ambao hawalali wakalale, watu ambao wanasumbuliwa na uchungu usiku wakatulie kuanzia leo, kwa sababu leo ni siku ya kuachilia baraka. Wale ambao walilaaniwa na makuhani, hata wachungaji, kwa sababu ya hasira, hata kama walikuwa wamefanya makosa, wachungaji wakatangaza laana. Leo nimekanusha hizo laana na nimetangaza baraka ya kwamba kama mchungaji, kama kuhani, wamebarikiwa, nyumba zao zimebarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo. I turn every curse into a blessing because you are our God na unatupenda. Asante Bwana, kwa sababu kuanzia leo hata magonjwa yameenda, hata kushinda na madawa zimejaa kwa nyumba imeondolewa. Watoto wetu kuenda shule wakirudingi kwa sababu ya magonjwa imeisha. Tunasema kuanzia kesho wanaenda shule na wakae shule na watasoma bila kurudi nyumbani. Mishahara itakuwa inaishia hospitali eti kwa sababu ya madawa na magonjwa. Tumekataa katika jina la Yesu. Mishahara itatusaidia sisi na itafanya kazi yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Wenye watulii makwao, wiki moja wako nyumbani, wiki ingine wako hospitali, leo tunasema watatulia kwao, watatulia kwao, watatulia kwao katika jina kuu la Yesu Kristo. Safari hiyo ya hospitali na ifike kikomo leo, kwa sababu kuna baraka unaachilia, baraka itokayo kwako. Kama mababu walilaani, nimesimama kwa jina lako, wewe uliye mwingi wa siku. You are the ancient of days. Wewe ni mzee kuliko wazee wetu. So kila walizungumza kupitia kwa mamlaka yako, nimekikanusha, nimekipindua, kikawe ni baraka kwa kizazi hiki, kwa sababu huo ndio mpango wako. Asante Bwana, kwa sababu unatubariki sisi na wake wetu na watoto wetu na wajukuu wetu na watoto wa watoto wetu hadi kizazi hata cha 10. Unatubariki na hiyo baraka iwezi ikapinduliwa. Twakushukuru ewe Bwana, katika jina kuu la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Labda uko hapa, kabla tumalizie hii, uko hapa hujaokoka. Baraka ya kwanza, kuna jamii walikuwa na sadaka hatukuwa tumeitisha hiyo, lakini kama ulikuwa na sadaka unaweza kuileta. By the way, nilifanya hivyo kutoitisha sadaka makusudi, because najua kuna mwelekeo umeenda ikawa ngumu kwa jamii nyingi. Uko hapa hujaokoka, kabla tuende kwa Holy Communion, uko hapa hujaokoka, ningetaka kukuombea uokoke. Leo ni siku mzuri sana ya kuokoka. Uko hapa ungetaka kuokoka, nyosha mkono wako juu, nataka kukuombea uokoke. Basi nataka tuingie kwa jambo lingine ambao ni Holy Communion. Leo pia tulikuwa na meza ya Bwana. Watoto sasa mnaweza rudi tu pale kwa Sunday school kidogo, dakika moja, kwa sababu sisi hatupeangi watoto wadogo Holy Communion. Kama ulikuwa unahitaji kuleta sadaka, basi unaweza kuleta, ama uweke kwa paybill na uandike ni hiyo ya familia, tutajua ni hiyo. Tunataka kukula meza ya Bwana. Hii ni sehemu moja ya pia ya seal, kupiga muhuri hii baraka. Kwa nini? Kwa sababu laana zinafanywa kwa kutoa kafara za shetani na uko. Lakini sisi tunapokula meza ya Bwana pamoja, tunajikumbusha sadaka moja ambayo ilitolewa na Yesu Kristo, ambao inashinda sadaka zingine zote. Na hivyo tunataka kula Holy Communion pamoja na sisi. As long as umeokoka, hata kama wewe ni mgeni, umekaribishwa. Hatuna mipaka. Kama umeokoka,
unakula meza ya Bwana pamoja nasi. Na namba zetu naona, nataka tuchukue na serving point 2 kama vile tulikuwa asubuhi, moja hapa na ingine hapa. Deacons na elders tusaidiane. Nataka tusimame si zote. Nikumalizia, tunamalizia sasa. Nahitaji nini? The cup pande hii. So mulio pande hii row iko hapa hivi. Utakuja tu uchukue. Pande ile. Kwani ni ngapi? Ni 3. Bread ni 2, so we only need 2. Moja iwekwe chini kwanza kwa sababu ni 2 tu. So utakuja hapa, wale wako hii row uchukue tu, kwa sababu tuko wengi, tukisema urudi nayo tutakwama. Tuanzie na hii row na hii row, lakini hii row ukikuja unachukua, unakunywa na unapeana hiyo kikombe hapa. Na wale mlio hapa, ngojea tu kwanza, ngojea Muraya, ngojea tu. Watu wanaichangamkia, wanataka hii baraka iingie haraka, na ni sawa. Wale mlio hapa utachukua, na kwa sababu hii kahayo ni kadogo kuliko hii, sasa utarudi hivi, lakini hawa ukichukua unarudi tu hapo. Wacha tuombe alafu sasa tukuje. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, leo tunaposherekea hii meza ya Bwana, tunatia muhuri chenye ulifanya pale msalabani. Ulituondolea laana, ulituondolea mikosi, ulituondolea magonjwa, ulituondolea dhambi. Na leo tunafanya hivi tukitia muhuri yenye ulifanya. Na inaomba Bwana ikadhihirike in the physical. In Jesus name we pray. Amen. This row na hii ya pande hii. Then hao mko katikati, ngojea tu ili tutawapea. So hawa mkikuja tutoke tu haraka, then narudi hii row tu ili tusigongane hapa. This is my body broken for you, and as you take it, remember me. This is my blood poured out for you, and as you drink it, remember me. I remember what you've done for us. I remember your covenant with me. I remember, and I worship you. Oh Lord, we remember what you've done for us. We remember your covenant with us. We remember, and we worship you. Oh Lord, we remember, what you've done for us. We remember your covenant with us. We remember, and we worship you. Oh Lord, this is my body broken for you, and as you eat it, remember me. This is my blood. This is my blood poured
is my body, this is my body, broken for you. And as you eat it, remember me. This is my blood, poured out for you. And as you drink it, remember me. We remember what you've done for us. We remember your covenant with us. We remember and we worship you. Oh Lord. We remember what you've done for us. We remember your covenant with us. We remember and we worship you. Oh Lord. I remember what you've done for me. I remember your covenant with me. I remember and I worship you. Oh Lord. I remember what you've done for me. I remember your covenant with me. I remember and I worship you. Oh Lord. We remember what you've done for us. We remember your covenant with us. We remember and we worship you, oh Lord. Kuna jamii mko hapa na munajua, hii si siri, munajua ni kana ya kwamba mulikuwa the word I hear, mulikuwa mumehukumiwa kifo kupitia kwa laana fulani, kupitia kwa maneno fulani. I hear the Lord saying today, hiyo sentence imekuwa overturned. And you will not die. Mutaishi, hamtakufa, mutaishi. Kwa sababu ni Mungu mwenye kupeana uhai, ni Mungu mwenye kuondoa na hajaondoa. Hiyo ilikuwa maneno ya mwanadamu. Wale Bwana walikuwa wameandikiwa kuangamia kupitia kwa maombi ya leo na hata Holy Communion inayotukumbusha sadaka yako pale msalabani. Tumekanusha yale yalikuwa yameandikwa kinyume na wao katika jina kuu la Yesu Kristo. Kifo chako kilitendeka miaka 2000 iliyopita. Hiyo inapinga, inaharibu mambo yaliyotamkwa miaka 50 iliyopita. Because yours came before, it shall override what came the other day. Kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Twakushukuru kwa sababu hata zile magonjwa
zinaitangwa generational, leo zimefunjika. Sisi ni kizazi kipya. Baraka ya Abrahamu, baraka ya Yesu Kristo ndio iko juu ya nyumba yetu. Sio magonjwa, sio laana, sio pingamizi. Ni milango iliyofunguka. Jamii zingine ambazo zimejua closed doors, milango ya kazi, milango ya kila kitu inakaa imefungwa mbele zao. Kuanzia leo natangaza msururu wa milango iliyo wazi. I declare open doors, express way, kwa sababu ya jamii, ili wapite haraka kurecover miaka ambao wamekaa wakiwa wamegandamizwa. Asante. Milango ya kazi, milango ya kuolewa na kuoa kwa watoto wao na wajukuu na ikafunguliwe. Hata urithi uliokuwa umekwama leo nimeukwamua. Hata makesi iliyokwama kotini, hiyo kesi nimezirevive na ziishe mwaka huu, in this year. Hizo kesi ziishe zote, watu wapate urithi wao, watu wagawiwe mashamba yao, watu wapate baraka zao. Baraka zilizokuwa zimekwama na zikasahaulika, naomba Bwana watu wakaanza kupigiwa simu kuendea vitu zao zilizopotea, kuendea baraka zao zilizokwama, kwa sababu baraka zetu zimebarikiwa na wewe, zimeachiliwa na wewe. You have released something upon every family, na itadhihirika kuanzia siku hii ya leo. Itadhihirika kupitia kwa simu, itadhihirika kupitia kwa maujumbe ambao wataletewa katika jina kuu la Yesu Kristo, kwa sababu baraka yako imeanza kufanya kazi juu ya maisha yetu. Asante Bwana, kwa maana kile umeanza utakamilisha. Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tusimame tuseme neema pamoja. Hebu sema kuanzia leo, wema na fadhili ndio zinanifuata. Kibali cha Bwana kiko juu yangu. Baraka ya Bwana iko juu yangu. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sasa na hata milele. Bwana wabariki.